You almost become an American entirely. Yes. Yes. No, get the mogimari. You see, naturally, that will get the mobadari. No, no, kora, no, I said, you get the wedi. Matamshe. Yes. You know, some dialects are addictive. Yes. In a new kora, okay, get a rain in neo. Negoranimo no di mobada. We can acumia kaiga nona. Now the kodo tawajir, karamadera. Oh, no. Kodogin, you don't get your mirror. But it's a bit complex. But you know what you're here at the Toroko Madera, Miaketa, Hayema, and Salimia in Sarbahayaka, Nem Alaito, Jonathan, Ayoki, Bahareka, Nem Amoto, Fajbasha, I'm going to put Bassam under it. It is addictive. I'm going to know you are more than you. Eh, we got to wait to Haya, Haya, and a Salmian is having a night to Brazil Macami. Night to Brazil Macami. The Haya came in a quick cast about the Lord. Naka had the Maca coming to Tetuman or Ogo. Sasaman, I'm a gum, more Ogo, because coming on getting my influence. So I have the cocoa, the minnows as bear, Gary. Look, I No, give you more bother. You'll find they have that dialect. Yes, take addiction cow. Uga uga. Ah, nataka nwa salimia sana. Come on, jamani. Kama mnafyofahamu tayari. Alamsiki. Bila chaka mnafyoniona hivi. Mimi nimeitwa tu halabi hapa kwa kawaida mimi huwa kule Mombasa Mchomoloni. Huwa sifanyi biashara hapa. Mimi ni mfanya biashara kule Mchomoloni. Lakini kwetu haswa kwetu. Kwenyu kweli kule watoka wewe? Mimi natokea hapa mahali kunaitwa Kakedo. Kule Mombasa Nkasi. Watoka bara nini? Mombasa Nkasi. Na kama unafikisa Kiswahili changu kidogo kimegeuka Kiswahili changu. Kimegeuka kidogo manake nimeweza kukaa kule Mombasani takriban miaka 17 sasa. Nafurahia manake nimeweza kutumwa sana salamu sanjani sahibi kutoka wasilika wa kule kanisa letu la Chanzu. Kule Chakahola. Kule Chanzu. Na pia hali kadhalika pia nimeweza kusugumsiwa na watu wa kule Ndoksi na kule Babuli. Babuli pia wameweza kunituma salamu sana mmezipokea. Tumezipokea sana kakangu. Waje mimi niwapigieni makofi wasilika wangu. Mm. Wameweza kunituma basi takriban laki tano. Tangu lini laki zikakuwa laki? Laki hizo tano. Simetoka kutoka palokia letu. La kule msabweni. Kwa hivyo brachaka. Ni takriban. Na wadu nwa gedu. Kwa hivyo ni fiema mjue pia kuna wale wanambia chala ambao si uchinikiana nao mle. Na ameweza pia kusanicha pesa sao. Wakaweza kuniambia nikija hapa pia ni watunuku. Hapo wangu tunuku shajaribu. Ni watunuku rakibiri nukta tano. Kakangu laki sema raki tena la. Nimeweza pia kunja hapa. Na mke wangu wa doa. Mwara habao hawa kidogo labda mweza kumsahau mekua ni munda. Anaito mama walimo. Mama walimo joo nawe. Uwasalimie wachilika wa huku Kakedo pia na uwaeleze pia tumekuwa Mombasa kwa munda kwa miaka 10 na zambi. Wasitubebe kwa usito hata wao ukija kura 700 inatosha uogee Kiswahili kama shetu. Oh my goodness, boy. Makofi mambo ya elimu. Nataka niwasalimie ni salamu salamani ya Bwana. Mrifyoskia ni mie mama wa elimu. Warakini ni naro jina ambalo niliweza kupewa.
na nipostaliwa maeneo haya. Na itagwa lispa walueno. Nimeweza kutabea na watoto wangu hapa. Uyu ni wa elimu ambaye kwa sasa hako kidato shapiri. Lispa, orinu kwa kwa sato. Unaye nimemuita, unaye tuyo nimemuita mama yangu. Anaitwa Wamusi. Wanyumbani. Ama kwa hakika mmekaribishwa sana kwetu pwani. Mrefitu finaitwa Fiaskalai. Mweza kula pia sabaki opaka na wari wandaku. Na matombocha nye. Harikadharika pia mpate harua satede. Tumeweza kutabea na nasibiri tatu sejuya mastawatosa. Manake na nasikure kwa sasa. Ni hamba kidogo. Manake tunasemega kure maepe ni ya msimu sitalao nasi. Na tunamasema hapa ujaza kibaba. Kwa hivyo wake dumegu ati. Ile angiligo, lio tontu, lio leo haudi. Kiu nogi ziwe likiria kiala yukana.